Mwaniaji kiti cha ugavana kwa chama cha UDA na aliyekuwa gavana wa kwanza katika kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi amemtangaza Charles Kipng'ok kama mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya shughuli hiyo mjini Kabarnet, Cheboi amesema Kipng'ok ana tajriba ya kutosha. Gavana wa sasa Stanley Kiptis ambaye analenga kutetea wadhifa wake amemtangaza kutetea wadhifa wake kama mgombea huru amemtangaza Richard Kigen Koech kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi huo ujao. Kwa majina yake ni CPA Richard Kigen Koech. Na pia kuna yale ambao yeye mwenyewe katika moyo wake inaambatana sambamba na yale ambayo yako moyo wangu. I have been able to identify Mr. Charles Kipng'ok, whom we shall be on the same ticket on the UDA party. He has worked in the tea industry in government, Kenya Tea Development Authority. So he brings in a wealth of experience. Nimechukua nafasi hii kukubali nikuwe naibu wa gavana wa jimbo la Baringo. Na si kwamba sina uwezo ya kuwa gavana. Si kwamba sipendi tena. Lakini niliamua kuahirisha